Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya idadi ya watu, maeneo ya mabanda hukadiria idadi kubwa zaidi ya watu, idadi hizi zikichangiwa na wasichana wadogo kujifungua. Tulizuru eneo hili la Olympic hapa Kibra ili kufanya mahojiano na msichana huyu mwenye umri wa miaka 16 ambaye anatueleza kuwa masaibu ya kiuchumi nyumbani kwao yalipelekea mamake mzazi kumfukuza nyumbani. Kitu ilifanyika ni mama akaanza kusema aje, because nyumba imechomeka, this is your fault. Na mimi sikutaki. Hii ilimpelekea kumfuata kijana aliyedhania watafaana kwa dhiki na faraja, ila alipopata ujauzito mambo yakaenda mrama. Kisha nilifikiria huyu boy maybe atanisaidia. But it turned up like the same thing, nile mtu anakudeny. Wakati namwambia niko na ujauzito at 3 months, akakataa kaniambia I don't believe you. Na katika jamii alionekana kama hafai, wengine wakimshinikiza kuavya mimba hiyo ili aendelee na maisha yake kama wasichana wengine wa umri wake, ila hilo halikumfurahisha. Kuna wengi wanatoa na wanakufa, kwa nini mimi nitoe? Wacha ningangane naye. Ilikuwa kicheko kwa kila mtu, ilikuwa furaha, na ilikuwa inamuumiza mamangu sana. Na kuna wakati alikuwa anakuja na kunitusi, kunifuza hata nikiwa na ujauzito. Visa kama hivi ni vingi humu nchini, vikichangia pakubwa katika kuongezeka idadi ya watu, na katika maeneo kama haya ya mabanda huenda mambo ni mabaya zaidi. Because I can estimate a 50% of the population now in Kibera is of the young age. Kulingana na Terry Gifter, mshauri katika shirika la kijamii la Polycom, wasichana walio chini ya miaka 18 wasiopungua 200 walipata mimba msimu huu wa corona, jukumu lao likiwa kuwazungumzia wasichana kama hawa ili wawe katika hali nzuri kiakili ili kuwalea wanao. We have nyumba 10. So within that nyumba 10 area, I feel like there are more than 10 girls who got pregnant. So we are actually on that process of realizing them, mapping them, and trying to bring them to the board. Licha ya changamoto wanazopitia wasichana kama hawa, wangali wana matumaini ya kupata maisha bora ya baadaye kwa ajili yao binafsi na pia kwa wale watoto walioleta duniani. Nikikwambia I count my son is my only family, kufukuzwa nyumbani, kukataliwa, my brother akinitusi, eti si bro la na mwanaume akakupea ujauzito akakukataa. But me sele sometimes una take it easy, imefika point until mimi nitaka kujitoa uhai, but sometimes naangalia nikijua na tabaki na mtoto wangu. Kufikia sasa idadi ya watu duniani ni takriban watu bilioni 7.9, idadi ya watu nchini Kenya ikiwa zaidi ya milioni 55, idadi hii ikitarajiwa kuongezeka iwapo mikakati kabambe haitawekwa katika kuwaelimisha wasichana wadogo kuhusu mbinu za upangaji uzazi, na pia kwa ujumla umuhimu wa kujiepusha na ngono hadi pale watakapotimia umri unaofaa. Robi Omondi, K24, Nairobi.